Na mtazamaji, bao la pekee la Felly Mulumba limeisaidia timu ya Bandari FC kusalia kileleni mwa ligi kuu ya Sport Pesa ikiwa na alama 31 baada ya kuirarua Nzoia alama moja bila jibu. Kwenye mechi nyingine hii leo, Chemelil ililazimishwa sare ya moja kwa moja dhidi ya KCB, na wakakamega Homeboyz wakapiga sare ya 2-2, na Sofapaka nayo ikailaza Ulinzi na Ikatoka na Ulinzi kundradhi katika sare ya moja katika Posta Rangers.